moja ya maji ili mkazwa Bomani. Ilikuwa kitu kama saa moja. Mimi nina tu grupu ya watu wanakuja, mimi nilikuwa nimekaa kwa nje ya nyumba yetu. Tayari kufika hapo kwanza kwenye surround. Wakawa wako nikastoa kiongeleshana tumpekisheni. Lakini wako kutoka kutumpekisheni, wakaanza kunichapa mapanga kwa ubavu. Baada ya hapo mimi nilipenuka kwa ile kichwa, wakaanza kukimbiana. Walipokimbiana ndio ndugu makaka zangu walipotoka, ndio wakashambulia sote kwa mapanga. Wale ni watu labda unawajua ama ni watu nawajua? Kuna vile mlikuwa mnakosana na kwa kuna vile mimi nakosana nao. Mara ya kwanza wao kwa sababu hiyo. Mara ya kwanza ni mara mbili. Kuna mara ya kwanza kuna mmoja wao mtakatifu. Akakuja round nyingine akakusisha maisha, akasema lazima aje nyumba. Mimi nikakimbia nikashambulia kwa nyumba. Kwa majina ni Tosaidi Amadi. Nilikuwa niko mlangoni. Na nikasaidia kaka yangu. Jamani, ilikuwa mwendo wa saa moja usiku. Niko kwa nyumba, nikasikia kelele la ndugu kaka yangu mdogo akiwa nje ana shout na kelele. Nilipojaribu kutoka nje kumsaidia, ndio nikapatana na hao vijana. Sasa wakanipa majeraha haya, walinikata kichwa na mkono na bega, wakanipiga ile rungu ile kinyume bolt ile, na wakanijia kwa mfuko, wakachukua shilingi 300. Walikuwa watu kama 15 na mimi nilikuwa niko nyumbani. Nilisikia kelele ndio nikatoka ndani ya nyumba, lakini kama sio kelele ya huyo brother hata nisingetoka nje, kwa sababu nilikuwa tayari nishatoka kibaruani. Tukio lilotokea tukio la kusikitisha la kuhuzunisha, kwa sababu kiangalia kwa familia vijana na hawa watatu, na ndio wameamua kuachia majira, atakayetoka kwenda kutafutia kutuletea ndani nani. Hatuna baba, hao ndio walobaki mababa zetu, hao ndio walobaki wa kututafutia. Tungeomba serikali itusaidie na itunge mkono kwa hili. Na imani polisi wamechukua jukumu kubwa sana kupambana nao, na nina imani bado watawakamata, hawendi mbali. Sheria ni sheria, watapatikana tu. Au wanaokata watu ni kina nani? Watu wanaokata mapanga ni vijana ambao wao polisi wana rekodi. Wajua mimi sikutreni kujua majambazi, sikutreni kujua majambazi wanakaa vipi ama watu wa mapanga wanakaa vipi, lakini polisi kutokana na ujuzi wa mwingi na wanatreniwa karibu mwaka mmoja, na imani watapatikana. Hawa hawatatoboa, mimi nina imani. Lakini kitu ambacho naomba watu walikuwa ni washirikiane pamoja kumaliza hawa watu ambao si wazuri kwa jamii, na sote tukaini kwa amani, tuhubirini amani, tushirikianeni. Na ukiona jambo lolote ambalo ni ovu, kimbia karibu na mzee wa mtaa, kimbia karibu na chifu, kimbia karibu na polisi. We are Commission for Human Rights and Justice demand that the Minister of Interior of National Government, Mr. Fred Matiang'i, should crack the way the top police officers in coastal region, because of these gangs that has been terrorizing Mombasa and its Mombasa County residents and its environment. We are not going to relent on this, when innocent Kenyans are losing their lives on the hands of these vigilante groups. The vigilante groups are known, the government knows, because they have all the mechanism, they have their own intelligence. If their intelligence are sleeping on their job, they should also be transferred. And we will not relent to see that innocent Kenyans are losing their lives every day under their watch, and yet they have all the apparatus of dealing with the vice. We are all perturbed. We cannot see where innocent Kenyans are living as if there is no security. Our security is paramount, and we will not rent. We don't need to beg on security. They are being paid with our taxpayers' money. We need Kenyans, citizens, to
to be protected as per the enabling provisions of the law.